mradi wa meli kubwa ya Mwanza ambaye mwezi Februari tarehe 12 iliingizwa majini, lakini bado ujenzi unaendelea. Ni meli kubwa na mradi uthamani yake ni bilioni 109. Ni meli kubwa kwenye ukanda wote wa maziwa makuu. Ni meli ambayo ina urefu wa mita 92.6, inakwenda juu mita 20 na upana wa mita 17. Inaweza kubeba tani 400 za mizigo, inaweza kubeba abiria 1200. Na kuna compartment, kuna mlango pale tulionyeshwa, kuna magari yanaweza kuwa yanaingia kabisa, magari madogo na magari makubwa. Lakini vile vile meli kabla ya kuundwa walijenga cherezo. Cherezo ni eneo ambalo slipway nadhani kwa lugha ya kigeni. Eneo ambalo meli zinajengewa lakini meli zinafanyiwa matengenezo makubwa. Kwa ukubwa meli hii kulikuwa hakuna sehemu unaweza kuijenga. Kwa serikali itoa shilingi bilioni 36 kajengwa kile cherezo ambacho meli imetengenezewa, na huko baadaye kama itakuwa na matengenezo makubwa itapandishwa pale. Lakini vile vile kwa meli nyingine kwenye ziwa hili Victoria inaweza kutumika kibiashara kwa nchi jirani kuja kutengeneza. Lakini vile vile serikali inakarabati meli ya MV Umoja. Ni meli ambayo inabeba mabehewa ya treni. Mtafahamu serikali inajenga mradi mkubwa wa reli ya standard gauge ambao utatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, lakini tayari mkandarasi kutoka Tabora mpaka Kigoma ameshapatikana. Kwa mizigo ile kutoka bandari ya Dar es Salaam inapakiwa kwenye treni. Ikifika kwenye jiji la Mwanza, meli ya MV Umoja inapaswa kubeba mabehewa kupeleka kwenye nchi jirani ya Uganda ambayo inategemea mizigo yake kupita bandari ya Dar es Salaam. Kwa kazi ile ya MV Umoja na yenyewe inaenda vizuri. Serikali imewekeza mradi mzima ni kama dola milioni 8 na kitu, kama bilioni 21. Kwa kuchukua miradi yote hii bilioni 36, bilioni 109, bilioni 21, utaona jinsi gani serikali inafanya kazi kubwa ya kujenga miradi ya kimkakati. Na miradi yote hii haijasimama. Miradi inaendelea. Ujenzi wa meli hii unaendelea, tumeingia kule ndani, kuna vifaa vinasubiriwa mwezi wa 5 mwishoni kutoka nchini Korea kwa wakandarasi wa Kikorea ili meli iweze kukamilika, lakini bado hatua nyingi za kukamilisha meli. Lakini ile meli na yenyewe mmeona mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Kwa hiyo tunaposema ile salamu yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi iendelee, hapa sasa tunaona kwa vitendo kwamba kazi inaendelea. Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan hakuna mradi uliosimama. Nadhani hii ni siku karibia ya 20 na kitu ya ziara yetu. Tulikutana na wenzetu wao kule Kigoma kwenye ile meli ya mafuta, lakini maeneo yote tunayopita kazi inaendelea. Kwa kikubwa tunaona uchumi wa Mwanza ukienda kuboreka. Kwa nini? Kwa sababu unavoleta ile reli ya standard gauge paka Mwanza, reli ya mita gauge inafanywa ukarabati, meli hizi zinaundwa, daraja Kigogo Busisi lina karibia kukamilika. Tunaamini kabisa kwamba Mwanza itarudi kwenye ile sura yake kuwa hub kwenye haya maeneo ya nchi jirani, nchi ya Uganda, nchi za Rwanda, Burundi, ambazo mizigo yake inaweza kupitia hapa. Kwa tunachokiona kazi kubwa hii, wanufaikaji ni wananchi wa jiji la Mwanza ambao wataweza kujengwa kiuchumi. Uchumi wa mkoa ukiimarika, maana yake ni uchumi wa wananchi unaimarika. Kwa sisi kikubwa kama kamati ya Bunge, ambayo kwa mujibu wa ibara ya 62 ibara ndogo ya pili ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuishauri na kuisimamia serikali. Tunaona jinsi gani serikali inafanya kazi yake na inatimiza wajibu, na tumeridhika na kazi zinazofanyika hapa. Naamini uwekezaji wa mitaji ya umma unafanyika vizuri. Serikali hii imewekeza zaidi ya shilingi trilioni 70 kwenye mashirika ya umma ikiwemo Marine Services Company Limited, na tunaona ila nyingine zikiwekezwa zaidi. Kwa naamini tukimaliza mwaka wa fedha huu, hata hesabu ile ya uwekezaji wa mitaji ya umma itakuwa imeongezeka. Na kikubwa ni pongezi. Pongezi kwanza kwa serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pongezi kwa viongozi wa serikali wa mkoa wa Mwanza ambao tunao hapa, mkoa wa Ilaya yupo, anamhakikisha mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa tumetaarifiwa atakuja baadaye, kwa kuwa karibu na miradi hii, sababu ni pesa za umma. Lakini la tatu, pongezi kwa kampuni hii ya Marine Services Company Limited, mwenyekiti wa bodi, mtendaji mkuu na watumishi. Lakini kubwa, mmeona huku ndani kote tulipozunguka, wanaofanya kazi hii zaidi ya 90% wa Tanzania. Kwa tunawapongeza kidhati vijana wa Tanzania wa kizalendo kabisa ambao wamepata training na wanafanya kazi hii. Sisi tunaona wataalamu wa kigeni wapo, lakini unaona ni wachache wanaonyesha njia, lakini wataalamu wa zalendo kila sehemu tulopita, engine room, kwenye mitambo ya uongozaji, kwenye kuchomelea, kote tunaona vijana wa Tanzania. Kwa hiyo nao inaonyesha kwamba kuna technology transfer ambayo ni kitu kubwa sana kwenye miradi hii mikubwa. Kwamba tunaona jinsi gani kuna technology inahamishwa kutoka kwa vijana, kutoka kwa wageni wanakuja kujenga meli hizi, hawa wataalamu wa Kikorea na wale wa Denmark wanaosimamia kama consultants, kuja kwa vijana wa kizalendo. Na tulikuwa tunaongea na mkurugenzi mtendaji, sema vijana hawa kazi hii kisha hawatoishia hapa. Kuna wanaoweza wakabaki, sababu ndio wamesimamia kufunga engine, ndio wamesimamia kufunga mitambo, wanaweza kubaki kwenye kampuni hiyo kupata ajira za kudumu, kuweza kusimamia
uendeshaji wa shughuli hizi. Lakini tunachokiona ni kampuni inaenda kukua, mapato yataongezeka, ajira zitaongezeka, lakini vile vile huko mbele ya safari chelezo tunacho tayari, wataalamu tunao, inawezekana Tanzania ikajikita sasa ikawa ni nchi ambayo inaweza kushiriki ujenzi wa meli hata kwa nchi za majirani. Nadhani ndio makubwa tuliyoona hapa.